Poland kuna maajabu yanaendelea. Kuna kijiji kidogo kusini mwa nchi ya Poland kiitwacho Miese Odranski. Kijiji hiko kina wakazi zaidi ya 300. Lakini sasa ni zaidi ya miaka 10 katika kijiji cha Miese Odranski wanazaliwa watoto wa kike tu. Yaani kwa miaka yote 10 hakuna mtoto wa kiume hata mmoja anayezaliwa katika kijiji hiko. Madaktari na wanasayansi wamejaribu kila njia kujua chanzo na wameshindwa kupata majibu. Hivyo hata kupata utatuzi wa jambo hilo imeshindikana. Imefika kipindi serikali imetangaza donge nono kwa mke na mume au wapenzi watakaoweza kupata mtoto wa kiume. Zawadi hiyo imetangazwa na meya anayetawala eneo ambalo lipatikanalo kijiji hiko, Bwana Rajmund Frischko. Madaktari bingwa wote tokea Poland sasa wanapasua vichwa kujaribu kutafuta dawa ya kuwafanya watu wa kijiji hiko waweze kupata watoto wa kiume. Kisayansi, majibu rahisi ingekuwa ni kwamba wanawake wote wa eneo hilo labda wanashia link fulani za genetics, jambo ambalo haiwezekani kabisa. Madaktari wametoa tamko la ushauri kwa watu wa kijiji cha Miese Odranski, ushauri unaowahimiza wanawake wa kijiji hiko kula zaidi vyakula vyenye calcium. Lakini bado hata ushauri huo haujaweza saidia hata mwanamke mmoja kupata ujauzito wa mtoto wa kiume. Kwa tamaduni za wazungu wa Poland huwa wanaamini wazazi wakitaka kupata mtoto wa kiume, basi waweke shoka chini ya kitanda chao, wakiamini mila hiyo inasaidia wazazi kupata mtoto wa kiume. Na hilo limejaribiwa karibuni na wazazi wote wa kijiji cha Miese Odranski, lakini bado imeshindikana. Mwendo ni ule ule. Kwa miaka 10 sasa kila familia inayopata mtoto anazaliwa mtoto wa kike tu. Wazee wanaoishi katika eneo hilo wala hawashangazwi sana na tatizo la kutozaliwa kwa watoto wa kiume katika kijiji chao. Wazee hao wanasema hata kabla ya kuwa miaka 10 mfululizo hajazaliwa kabisa mtoto wa kiume. Lakini pia hata kwa miaka ya zamani ilikuwa ni nadra sana kuzaliwa watoto wa kiume. Ni watu wachache sana walikuwa wanabahatika kupata watoto wa kiume. Profesa Rafat Plosky tokea chuo kikuu cha udaktari cha Warsaw amesema kuwa kupata majibu ya jambo hili la kustajabisha inawalazimu wanasayansi kufanya tafiti zaidi ya kihistoria. Lakini pia wanandoa wengi wenye watoto wa kike wengi zaidi ni vyema pia wafanyiwe uchunguzi wa kina. Takwimu za dunia kwa sasa zinasema duniani kote kila wanapozaliwa watoto wa kike 100 basi watoto wa kiume huzaliwa 105. Lakini pia hata katika sehemu zingine zote za nchi ya Poland huwa wapenzi na wanandoa wote wanapataga zaidi watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Lakini katika kijiji cha Miese Odranski hapo wanazaliwa watoto wa kike tu. Na tangu mwaka 2013 hata kazi nyingi wanazopaswa kuzifanya wanaume imebidi ziwe zinafanywa na wasichana. Kwa mfano, jeshi la zimamoto na uokoaji katika kijiji hiko limejaa wasichana. Jeshi hilo lina wasichana 24 na wanaume 8 tu. Na hata mashambani ukienda utakuta matrekta yanaendeshwa na wanawake. Na hata kwenye serikali za kijiji hiko viongozi wengi sana ni wanawake. Dunia ina mengi sana. Leo nimekujuza juu ya kijiji cha Miese Odranski, kijiji ambacho kwa miaka 10 sasa hajazaliwa mtoto wa kiume hata mmoja. Lakini tutakapokutana tena nitakupa simulizi ya kijiji kingine.